hizo zote nimepitia, kufunga nikafunga, kisele nikakwita, upesi kaitika, barako kamimina, dharau na chuchuchu yote ukafunika. Yawe, lakini sasa naishi kwa vishindo. Sikuwa sure for sure, pia mi Christ alinifia pale msalabani for sure. Mkristo niliishi kujihukumu na kujigeji kutokana na maoni ya wasee. But by God's grace nikasoma masomo ya the life ministry, na mtazamo wangu uka change from temporal to eternal. Sahi kijana top of the range na spin, a stable family and a ministry to preach the true gospel. Na sio kubrag, ni testimony kuwa the word of God ni true. But seek ye first the kingdom of God and his righteousness, and all these things shall be added, unto you. Commanded in Matthew 28:18-20, the Great Commission.